ili neno hili lipate kuwa na nguvu katika kila mmoja wetu. Na katika wakati mwema huu, najua kuna wale ambao hatukuwa pamoja na wao siku ya jana, na maybe nitachukua tu dakika chache tu kufanya tu muktasari wa yale ambao tuliweza kuangalia jana, ndio angalau tuweze kupiga hatua katika yale ambao Mungu ameona ni vyema tuweze kuyapokea katika siku hii ya leo. Na basi tunapozidi kuzingatia katika mada ya fundisho ama katika makambi haya ambao ni kauli mbiu, tukiangalia ya kwamba time no longer, hatuna muda tena, hatuna muda wa kupoteza, na ni vizuri ya kwamba tuweze kuzingatia haya ili ya kwamba tuweze kumakinika, na tukaona ya kwamba jambo la msingi ni ya kwamba it is in knowing the time that we know what to do. Ni ile hali ya kuweza kujua wakati ndio utaweza kujua ni nini ambao kinakupaswa kuwa ukifanya. Na basi tukaona ya kwamba kwa kweli Mungu amekusudia ya kwamba kazi hii ambayo ameweza kuianzisha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana, kwa sababu kazi yoyote ambayo ameanzisha ndani ya mioyo ya wale ambao wanaoamini, kwa hakika ataweza kuikamilisha. Na jambo la msingi ni ya kwamba anakusudia kuweza kukata kazi hii, cutting his work short in righteousness. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni ya kwamba ni kazi ambayo ameanzisha ndani ya waumini, na kazi kuu ambayo anaoifanya ni kuweza kudhihirisha the righteousness of love revealed katika kila ambaye ataweza kuwa akiamini. Mungu anakusudia ya kwamba haki ya upendo iweze kudhihirika kwa watu wake. Na basi tukaweza kuona ya kwamba kupitia kwa kazi ya uumbaji ambaye aliyeumba, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kazi ya uumbaji tuliweza kuangalia niweze kuwa to the earth, to the air and to the sky. Yote hiyo katika kazi ya uumbaji ilikuwa iweze kufunua haki ya upendo wa Mungu. Na basi wakati ambapo Mungu alifanya kazi hiyo na akaweza kukamilisha, aliona ya kwamba ni njema, na si tu njema tu, ilikuwa iweze kuwa ni njema tena sana. Na basi tukaona ya kwamba kusudi hilo, nguvu hiyo ambayo iliweza kutumika katika pale mwanzo katika kazi ya uumbaji, basi haki hiyo Bwana wetu Yesu Kristo wakati ambapo amekuja kuzaliwa, mpango wa ukombozi umekuwa ni hule tu kuweza kufunua haki ya upendo wa Mungu. Na basi kama kusudi ndio hilo, basi tunakusudia kuweza kuelewa ya kwamba Kristo, kwa sababu hakuja apate kutimiza mapenzi yake, basi aliweza kufanya mapenzi ya baba yake. Basi alipokea kutoka kwa Bwana ama kutoka kwa baba yake, na akaweza kufunua ukamilifu wa upendo wa Mungu. Kwa hivyo Kristo received and revealed the fullness of God's love. Kama tutaweza kuelewa hivyo, basi tukaweza kujua ya kwamba kupitia katika mambo hayo na jinsi ambavyo Kristo ameweza kuishi, basi alikuja kuweza kutangaza kweli na akaweza kufunua upendo wa Mungu. Na basi katika kazi hii ya kuweza kufunua haki ya upendo wa Mungu, basi kwa upendeleo mkubwa Mungu aliweza kupenda taifa la wana wa Israeli. Na basi kwa sababu alilipendelea zaidi, na kwa sababu kuwa aliweza kuwapendelea, walikuwa speciali kwa sababu walikuwa wamepatiwa amri za nani? Amri za Mungu. Na basi Mungu tukaweza kuona jana, Mungu aliweza kuwatoa katika nchi ya Misri, akawaleta katika nchi ya wapi? Ya Kanaani. Na kusudi kuu ambao Mungu aliweza kuwatoa katika nchi ya Misri na kuleta katika nchi ya Kanaani ni ili ya kwamba wakiwa ni watu wateule, watu speciali, milki ya Mungu, waweze kuzuia kuzidi kuenea kwa uovu katika dunia. Kwa hivyo walikuwa na wajibu, na wangeweza kuzuia kupitia katika njia gani? Walikuwa waweze kuzuia kwa kuweza kufunua haki ya upendo wa Mungu, kuweza kutangaza matendo makuu na ya ajabu ambaye Mungu aliweza kuwatendea. Mungu yeye usema yeye mwenyewe aliweza kuwatoa katika nchi ya Misri kwa mabawa ya tai. Tai ni ndege ambao katika familia ya ndege hawa ambao ni
Tai ni ndege ambaye ako na nguvu, ako na uwezo, ako na kiburi cha kuweza kuwa juu ya anga na kuwa tishio kwa wanyama wale wengine. Lakini Mungu aliweza kuwachukua wana wa Israeli kutoka Misri kwa mabawa ya tai, akaweza kuwaleta kwake. Kwa hivyo Waisraeli, kusudi ambao Mungu aliweza kuwatoa katika nchi ya Misri, aliwatoa akiwa na lengo moja. Wakati ambapo watafika Kanaani, waweze kutulia, wasahau wajibu wao. Wajibu wao walikuwa wazidi waweze kutangaza upendo wa Mungu, ukuu wa Mungu kwa mataifa yote ambayo yalikuwa yanawazunguka. Na basi kama wangeweza kuwajibika hivyo, basi injili ingeweza kuenea mpaka miisho ya dunia. Lakini tuliona ya kwamba wakati ambapo walifika na wakaweza kutulia, Waisraeli walisahau na wito wao. Na wakati ambapo walisahau na wito wao, wale ambao walikuwa waweze kuwapelekea ujumbe wakakuwa ni maadui zao, wakakuwa ni watesi wao, wakakuwa wanawadhihaki, wanawapiga na hata kuweza kuwaua. Lakini haikukomea pale, kwa sababu ndiyo kwa kweli kusudi la Mungu katika taifa la wana wa Israeli wakiwa Kanaani halikuweza kutimia. Na basi shetani akakuwa kana kwamba ameshinda, si ni kweli? So Mungu hakukomea pale. Tukaona ya kwamba alichukua hatua nyingine, akaweza kuanzisha jambo ambalo lilikuwa la pekee kupitia kwa wafalme wawili ambao tuliweza kuangalia. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Daudi, mfalme wa pili alikuwa ni nani? Mfalme wa pili alikuwa ni nani? Sulemani, si ni kweli? Na tukaona ya kwamba kupitia kwa Daudi, kupitia kwa Sulemani, yale matakwa ya Mungu, kusudi la Mungu likaweza kutimia kwa sehemu kubwa sana. Kwa sababu ahadi ambayo Mungu alikuwa amempatia nani? Abrahamu, ahadi ambayo Mungu alikuwa amempatia Musa iliweza kutimia kwa wana wa Israeli katika kipindi cha uongozi wa nani? Wa Daudi pamoja na nani? Na Sulemani. Lakini tukaona ya kwamba, naamini ya kwamba tunapelekana pamoja. Ama nikikosea mahali mnaniambia. Tulikuwa pamoja tukifundisha. Kwa sababu sasa sisomi, najaribu kufanya namna gani? Kusummarize ndio angalau wale ambao hatukuwa pamoja na wao waweza kushika jambo. Tunapoingia katika fundisho la leo, kusiwe na mtu yote ambaye ataweza kuhang. Tuko pamoja wapendwa? So, na basi tunaona ya kwamba ndio kusudi liliweza kutimia. Taifa la wana wa Israeli wakamkaribia Mungu zaidi, wakampenda Mungu zaidi, na wakaweza kunawiri kupitia katika ule uongozi. Lakini tukaona kuna makosa ambayo iliweza kufanyika kupitia kwa nani? Kwa Daudi. Daudi aliweza kutenda dhambi. Na dhambi ambayo aliyotenda, japokuwa ndio kwa majozi, kwa huzuni, aliweza kuomba kama mtu binafsi na Mungu akaweza kumsamehea. Lakini kile ambacho aliweza kukiotesha, aliweza kukivuna. Na alikivuna kupitia kwa taifa la wana wa Israeli, hasa kwa mtoto wake nani? Sulemani. Na kupitia katika jambo hilo, na tukaweza kuona kosa kubwa ambao lilikuwa la Sulemani ilikuwa ni gani? Dhambi yake kuu ilikuwa ni gani? Makosa ya Sulemani, dhambi yake ilikuwa ni gani? Alipenda wanawake. Na aliyekuwa mwanzilishi wa kupenda wanawake ilikuwa ni nani? Ni baba yake. Baba yake alipenda mmoja, Sulemani akasukuma karibu 1000. Tuko pamoja? Si mchezo, si ni kweli? So ni vizuri ya kwamba tuweze kuwa makini sana. Na hasa hiyo inatufundisha nini? Tumeweza kuitwa kama viongozi, watendakazi pamoja na Kristo. Lazima tuweze kuwa makini, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Kile ambacho unachopanda, hakika utafanya namna gani? Utaweza kuvuna. Na ni kweli, msingi huu ni hakika na kweli. Ukipanda mbegu moja ya mahindi, wewe inatoka mbegu moja peke yake? Si inatoka mingi. Huo ndio msingi wa kupanda. Kwa hivyo basi tunapozidi kuendelea, basi tukaona ya kwamba baada ya kuendelea kwa yale, mambo hayakuendelea vizuri. Kuna mfalme ambaye alifanya maasi ambayo yaliyokuwa makubwa sana. Alikuwa anaitwa nani? Manase. Si nyinyi wasomi wa Biblia, si mnajua historia, si ni kweli? Manase alifanya chukizo kubwa sana mbele za Bwana. Taifa la wana wa Israeli wakakosa mwelekeo. Na basi kupitia kwa nafasi ambayo Mungu alikuwa amewapatia, kwa kweli Mungu kusudi lake alikuweza kutimia. Tukaruka kidogo, tukasonga katika historia, tukaona ya kwamba
kuna ahadi ambayo iliweza kutolewa. Na nabii wa mwisho alikuwa, mfalme wa mwisho alikuwa anaitwa namna gani? Mfalme wa mwisho alikuwa anaitwa namna gani? Hiyo sitawaambia. Ambaye unajua ukienda kwa runinga unasikia tafakari ya babu, si ni kweli? Sasa nataka pia na nyinyi mtafakari hiyo. Tuko pamoja. Kama hiyo amshika tulikuwa pamoja. Hiyo mtangangana kidogo. Lakini si wafalme wameshindwa. Basi Kristo mwenyewe akakuja akaweza kuzaliwa. Wakati Kristo alikuja kuzaliwa, alikuwa na wajibu. Alikuwa afanya mapenzi ya baba yake. Alikuwa ajafunua upendo na ukuu wa serikali ya baba yake. Lakini wale ambao walioletewa ujumbe huo, kwa sababu unaposoma kitabu ambacho kilikuwa ni cha Danieli 9 ngapi 24 na 25. Kwa muda wa majuma ngapi? 70 what? 70 weeks, majuma 70. Ilikuwa lifanyike jambo fulani ambalo lilikuwa la pekee. Kwa kweli dhambi ikomeshwe kwa taifa la wana wa nani? Waisraeli ama the Jewish nation. Lakini haikufanyika. Yule ambaye alioletewa kama zawadi, yule ambaye alikuwa afunua upendo wa Mungu na ukuu wa Mungu, basi hawakumpatia nafasi. Na mwishowe matendo ya ajabu, miujiza ya ajabu, mambo makuu ambayo Kristo aliweza kuyafanya, imagine conclusion ambao aliweza kuwapatia. Walisema ya kwamba Kristo huyu anafanya miujiza kupitia kwa nguvu za nani? Za shetani, za mkuu wa giza. Na basi bado ile kusudi alikuweza kutimia. Tukasonga tena sana, tukaona ya kwamba upendo wa Mungu haukukoma pale. Basi akaweza kuwapatia wanafunzi wajibu na kazi ambayo ilikuwa iweze kufanyika katika kanisa ambalo lilikuwa la kwanza, kanisa la the Ephesians Church. Walianza vizuri, walikuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu, walikuwa wanasaidiana, ubinafsi ukakoma ndani yao, lakini hawakuenda mbali. Katika barua hii ambayo Yohana huwa anaandika katika kanisa hili, shida kubwa ilikuwa ni ya kwamba upendo wa ndugu ulifanya namna gani? Ulienda ukipoa. Na basi kanisa hili halikuweza kuwajibika. Na basi katika pambano hilo, basi kusudi la Mungu bado halikuweza kutimia. Tukaweza kuangalia napoelekea kumaliza katika summary. Tukaweza kuangalia ya kwamba kulikuwa na kipindi ambacho ni cha Reformation na Waprotestanti ambao kazi ambao walikuwa waweze kuifanya. Na basi Uprotestanti, kama vile mwalimu alimeweza kutufundisha kuhusu unabii wa Ufunuo 12 pamoja na Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11. 11 si ni Marekani, si ni kweli? Kuzaliwa kwa Marekani na Uprotestanti ambao ulizaa fugufugu ambalo ama the movement of Advent movement. Tuko pamoja, ambao najua ya kwamba mmeweza kusoma katika historia ile kuhusiana na William Miller. Siliko pamoja na ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Na jana tukaweza kuona ya kwamba kama Uadventista wangeweza kupokea nuru na mwangaza ambaye Mungu alikuwa ameweza kuwafikishia, na waendelee kusonga mbele na kutangaza ujumbe wa malaika watatu, ni nini ambao wangeweza kuona? Wangeona wokovu wa nani? Wokovu wa Bwana. Lakini samahani, kwa sababu haikuenda hivyo. Uadventista by 1855 to around 1859 wakaweza kuingia katika wakaweza kuingia katika hali ya ufugufugu. Tuko pamoja? Na basi wakati ambapo waliingia katika hali ya ufugufugu, lile kusudi la Mungu alikuweza kutimia. Na tulikufikia tamati wakati ambapo Mungu kwa ujumbe wa pekee aliweza kutupatia ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini hata baada ya kuleta ujumbe huo, tukaweza kuona ya kwamba katika nukuu hii, ningeomba tu hii shukishwe chini kidogo. Tushikishe chini kidogo, at least iwacha kunini. Na I think inaweza shuka kidogo.
tukaona ya kwamba kupitia kwa watu wachache basi hapo si mnaona ama nisonge kidogo? Naamini ya kwamba mnaona. So nataka sasa kuanzia hapo. Bwana asifiwe. At least wale ambao hawakuwa jana tumepata kitu. Sijui kama umepata jambo, inua mkono. So tunaweza pelekana sasa pamoja. So nataka tuchukue jambo hili. Tunaingia katika kipindi cha kumaliza kazi. Lakini katika historia inatuonyesha ya kwamba kila wakati Mungu amekusudia kutimiza kusudi lake, hafaulu. Tuko pamoja? So tunaambiwa hivi, coming into the final contest with full confidence. So kumbuka pale Kanaani kusudi la Mungu alikutimia. Kwa wafalme kusudi la Mungu alikutimia. Hata Kristo alipokuja bado kusudi alikutimia. Wanafunzi bado kusudi alikutimia. Wakati wa matengenezo bado kusudi alikutimia. Kuzaliwa kwa Waadventista kusudi alikutimia, wakaingia katika ufugufugu. Kristo kwa uaminifu akatuma ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, the 1888 message. Viongozi na wachache wakapinga ule ujumbe. Kusudi bado alikutimia. Sasa tunaingia katika pambano la mwisho. Tunaambiwa hivi. Na katika pambano hili tunaambiwa the enemy of souls enter the final contest with a good record of unbroken success. Tuko pamoja? So tunapoingia katika kinyang'anyiro hiki cha mwisho, kwa mujibu wa historia inaonekana kana kwamba shetani amekuwa akifanya namna gani? Akishinda. Kwa hivyo anaingia akiwa na kile kiburi, akiwa na ujasiri, akijipiga kifua kana kwamba amekuwa akishinda. Tunaambiwa hivi, Satan aims was to accomplish universal dominion. Kusudi la shetani ilikuwa ni ya kwamba aweze kuwa mtawala wa sayari yote. Tunaambiwa to the extinction of any representative of God truth, ili kuweza kuondoa ama kuzima, extinction zana kuondoa elder. So kuweza kuondoa na kuweza kukatisha kabisa uwakilishi wa kweli ya neno la Mungu. Tunaambiwa hivi, this he never fully accomplished. Lakini katika hili ashukuriwe Mungu. Japokuwa ndio shetani amekuwa aking'ang'ana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Japokuwa shetani amekuwa aking'ang'ana, ni kweli anaonekana kana kwamba amekuwa ameshinda, si ni kweli? Mungu anajaribu hivi. Tunaambiwa hivi that this he never fully accomplished. Kwa hivyo bado hajafanya namna gani? Hajatimiza. That which he managed was to frustrate God's effort at fulfilling the earth with his glory. Tuko pamoja? So kile shetani amekuwa amefanya katika pambano hili, amekuwa akifrustrate kusudi la Mungu la kufanya namna gani? La kuweza kuangaza dunia yote na utukufu wake. Na basi ndiyo shetani anaonekana kana kwamba amekuwa akishinda. Lakini habari njema ni ya kwamba kulikuwa na vita wapi? Kulikuwa na vita wapi? Ufunuo 12 mstari wa ngapi? Wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na nani? Unajua tuko live. Sasa mkisema mambo yenu hapa mtatuaibisha bwana. Nyinyi wa Adventista wasomi wa maandiko. Naamini hii kamera itusikii tukisema, na kama mnatusikia mtuwie radhi. Basi kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na jeshi lake. Na nani? Na joka na jeshi lake. Lakini joka alishinda? Joka alishinda? Hakushinda. Kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba hakuna wakati ambao, japokuwa ndiyo shetani anaonekana kana kwamba anashinda, lakini ukweli wa mambo, shetani hajawahi shinda na hata kuja kushinda. Bwana asifiwe. Japokuwa ndiyo huwa kufrustrate ni kuvunja moyo, si ni kweli? Kuzuia lile kusudi la Mungu. Lakini habari njema ni ya kwamba katika pambano lote
Kristo amekuwa ni mshindi. Alimshinda wapi? Alimshinda kule juu mbinguni, akakuja hapa duniani, akaweza kuzaliwa, akaweza kukufa, na akaweza kufufuka, na akaweza pia kumshinda. Imagine, hata katika kifo Kristo bado ni mshindi. Na ushindi huo ambao ameweza kutushindania, wale ambao tunaambiwa hapa ndipo subira ya watakatifu washika amri za Mungu na imani ya nani? Yes. Na imani ya Yesu. Mbona ni imani ya Yesu? Kwa sababu imani ya Yesu imejaribiwa katika kila hali, na hiyo imani imefanya namna gani? Imeshinda. Kwa sababu wewe imani yako haiwezi shinda. Ni imani tu ya Yesu, haki ya Yesu peke yake ndio inaweza simama katika hukumu, ndio inaweza kutetea wewe. Amen. Ndio katika rekodi hii vile ambavyo tumeweza kusoma, kunaonekana kana kwamba shetani amekuwa akishinda, lakini hajawahi shinda. Kwa sababu ni lazima katika kipindi hiki na katika pambano hili, haki ya Kristo, utukufu wa Mungu lazima utaweza kung'aa. Whether wewe upende ama usipende, ukatae kujiandaa ama uweze kujiandaa. Hakika kazi hii, kwa sababu kilio kikuu sio kutangaza na sauti kuu. Kilio kikuu ni kufunua tabia ya nani? Tabia ya Mungu. Na basi tunapozidi kuendelea, tunafaa kuelewa namna gani? Sikiza maneno haya. To trump at last. Taniwia radhi kwa sababu mic nitatumia, lakini natumia kuwa mbali. Si ni sawa? So unajua mtaniwia radhi. To trump at any previous time in the history of the people of God always meant to stand upon the word of God and refuse to believe otherwise. Tuko pamoja? Ati kushinda kwa wakati ambao uliopita, si tuna mashujaa wa imani. Wanafunzi walishinda wakati wa matengenezo. Ukweli ni ya kwamba hakujawahi kosekana God representative katika dunia hii. Hata kama ni kipindi ambacho kilikuwa cha dark ages, kipindi ambacho kilikuwa kigumu, kwa mjibu wa mwalimu, hakukuwa na uhuru wa dhamira. Biblia ilifungwa na nyororo, watu hawakuwa wanasoma. Wewe angalau unaweza pata Biblia kwa lugha ya Kikisii, mimi naweza pata kwa lugha ya Kikamba, Maina anaweza pata kwa lugha ya Kikuyu, Wabugusi na wale wengine na Wajaluo wanapata kwa lugha zao, Wamijikenda na wale wengine. Kuna kipindi ambacho kuonekana ulikuwa umeshika Biblia, hata sio Biblia, zilikuwa tu ni kurasa ndogo za Biblia. Ungepatikana katika hiyo, ilikuwa inagharimu uhai wako. Sasa hiyo unatembea na Biblia, hakuna mtu anakuuliza, uko na uhuru. Lakini hiyo Biblia kuwa nayo hivyo imegharimu uhai wa mamilioni ya watu. Watu kama kina John Hush na Jerome, wengine ambao waliweza kututangulia, waliweza kutetea kweli na wakaweza kusimama katika kweli. Na basi tunaambiwa ule ushindi wao katika historia ambayo imeweza kupita katika watu wa Mungu ilimaanisha nini? Ilimaanisha kuweza kusimama katika neno la Mungu. Ili uweze kushinda, niweze kushinda, ushindi unapatikana tu kama utaweza kujifunza kusema ya kwamba imeandikwa. Katika Great Controversy, katika ni pambano kuu, Great Controversy, kuna topic ambayo ni nzuri, Scripture our safeguard. Hakuna kitu kingine ambao utasimama. Tunaelekea mahali ambapo unatetea imani wewe peke. Unajua sasa tuko wengi hapa. Utajipata mahali uko peke yako. Wazazi wako wamekutenga, ndugu zako wamekutenga, dada zako wamekutenga. Itafika mahali hata mume wako ama mke wako ama watoto wako pia waweze kukutenga kwa ajili ya imani. Utajipata mahali ambapo utasimama mbele ya wakuu wa dunia, wasomi wa dunia, the Babylonian lawyers, watu ambao wamesoma, ambao wanajua maandiko, uprove kile ambacho unaamini kama ni kweli. Na utapata nafasi. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kotini kuna kwa na nini? Na Biblia. Kama hujajifunza kuishi kwa neno, kutembea kwa neno, kudhihirisha neno katika maisha yako, kwa hakika Dareti anasema hivi, wengi watakuwa surprise kuja kuelewa ya kwamba they know nothing.
muda ambaye Mungu ametupatia ya kujiandaa, ya kupenda neno, kusoma neno, kuishia neno, utakuja kujua kwa kweli haujui. Wakati ambapo utakuta how confused, jinsi ambavyo umeweza kuchanganyikiwa. Hauna mafungu mawili ya kusema siku ya saba ni siku ya Sabato. Mungu ametupatia nafasi, a privilege ambayo ni ya pekee sana. Ameweza kufanya, kama kuna muujiza ambaye Mungu amefanyia kanisa lake katika kipindi hiki cha mwisho, ni ya kwamba kila mwanadamu anaweza soma Biblia kwa lugha yake. Hiyo ni muujiza wa ajabu sana. Ati ya kwamba wakati tunasikia ati nuru itang'aa na itang'aa katika ulimwengu mzima, ni neno la Mungu kuweza kuwafikia wanadamu. Na basi kama wale ambao waliotutangulia walijua siri ya ushindi ni kuweza kusimama katika neno la Mungu, sijui mbona wewe ambao uko hapa pamoja nami nisiweze kupenda neno hili na kuweza kuliishia. Waliweza kuamini hivyo na wakajua hakuna kitu kingine isipokuwa neno la Mungu. Tunaambiwa hivi, it was by faith that the Savior overcame in the mount with the Satan. Tunaambiwa ya kwamba ni kwa imani Mwokozi wetu aliweza kumshinda shetani. It will be by faith alone that the righteous will conquer in the closing scenes of the great final struggle of ages. Bwana asifiwe. Ati kuna ahadi ati ya kwamba ni kupitia kwa imani. Ni kupitia kwa imani katika kipindi hiki katika matukio haya ya kufunga historia ya ulimwengu, hakika ni kupitia kwa imani. Na imani, tuko na wadogo hapa. Imani huja kwa kufanya namna gani? Kwa imani kuja kwa kufanya namna gani? Kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Tukasoma Romans 1:16. 1:16 nasema namna gani? Maana sioneni haya injili. Ngoja, mbona mna yumba? Inasema namna gani? Kwa maana sionei haya injili. Kwa maana sionei haya nini? Injili. Kwa maana ni nini? Ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Lakini unajua mimi napenda fungu hilo likiingia katika lugha ya Kiingereza. Kwa maana sionei haya injili. Ina specify, for I am not ashamed of the gospel of who? Of Jesus. Kwa sababu sijui kwa nini Kiswahili ilitoa Yesu. Elda Bwana asifiwe. Mbona Kiswahili wakatoa Yesu? Kwa sababu Kiswahili ina Yesu. Inatoa maana sionei haya injili. Ni uwezo wa nani? Hivyo tu. Lakini ina specify, for I am not ashamed of the gospel of Jesus. Kwa sababu gani? Kuna injili nyingi. Si ni kweli? Moiro anahubiri, Ng'ang'a anahubiri, Awora anahubiri, na wote wanasema ni injili. Si ni kweli? So utatofautishaje injili yao na injili ambayo iliyo ya kweli? Kwa sababu injili iliyo ya kweli ni injili ya Yesu. Bwana asifiwe. Amen. So tunapozidi kuendelea tunaambiwa hivi, tunapoingia katika pambano hili, Satan aim in the final context. Kusudi la shetani katika pambano hili la mwisho. Satan katika Great Controversy page 618 paragraph 2. Satan influenced Esau to march against Jacob. Kama jinsi ambavyo shetani aliweza kumshawishi Esau aende kinyume ama kwenda kumshambulia ndugu yake ambaye ni Yakobo, so he will stir up the wicked to destroy God's people in the time of trouble. Tuko pamoja? We have a trouble. Tuko na kipindi cha taabu ambao kiko mbele yetu. Tuko na kipindi cha taabu ambacho kiko mbele yetu. Basi lazima tuweze kujiandaa. Na kama jinsi ambavyo shetani aliingia katika mawazo ya Esau, akakuwa tayari kuweza kwenda kumshambulia ndugu yake na kwenda kinyume na ndugu yake.
Sifiwe. Ati tuweze kuwa miongoni ya hao wachache, kundi ndogo ambao watakuwa wakipinga mamlaka ya nani? Ya shetani. Tunaambiwa hivi, if he could plot them from the earth, kama kwa kweli shetani angefanya, anaweza fanya namna gani kuwaondoa kabisa katika uso wa nini? Wa dunia. His term will be complete. Ati ya kwamba ushindi wake utafanya namna gani? Utakamilika. Can you imagine? Ni watu wachache sana compare na mabilioni ya watu wachache sana. Sijui kama na imani ya kwamba tuweze kuwa miongoni wa hao ambao kwa kweli watanyima shetani amani. Ne? Ati ya kwamba mnasumbua shetani, anauliza ni kwa jinsi gani anaweza waondoa katika uso wa dunia, ili ya kwamba aweze kupata namna gani? Aweze kupata ushindi. Lakini tunaambiwa hivi, as the members of the body of Christ approach the period of their last conflict, the time of Jacob's trouble, they will grow up into Christ. Tuko pamoja? So as we approach, we need to grow. Kuna divine order of growth. Kuna utaratibu wa uungu wa kukua. Na kukua kwetu, tunapaswa kuweza kukua, tukiweza kufikia kimo. Ni kitabu cha Mathayo 5:40 na ngapi? Na 8. Watakuwa ni wakamilifu ama ni watakatifu? Give me that. Watakuwa wakamilifu kama vile ambavyo Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. That is standard. Hicho ndicho kimo chetu. Tuweze kuwa wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo. Tunaambiwa hivi, and will partake largely of his spirit. Na basi tutaweza kupokea kwa kimo cha juu sana Roho Mtakatifu. As the third message swelled to a loud cry, and as great power and glory attend the closing work, the faithful people of God will partake of that glory. Bwana asifiwe. We are going to partake of that glory. Bwana asifiwe. The glory ambayo kwa kweli ni the glory ambayo inafunua tabia ya nani? Tabia ya Mungu. Kwa sababu whoever ambaye atapokea utukufu huo, wacha utasikia vile ambao Kristo ataweza kusema, it is the latter rain which revive and strengthen them. Ati it is what? It is what? It is the latter rain which revives and strengthens them to pass through the time of what? Trouble. Kwa hivyo ni mvua ya nini? Ya masika. Ni kupokea Roho ambaye ataweza kutuwezesha, ambao atatutia. Kwa hivyo kupokea mvua ya masika ni kupokea utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu ambao utakuwezesha wewe na kuweza kukutia nguvu, kuweza kustahimili na kupita kipindi cha nini? Cha taabu. Tunaambiwa hivi, their faces will shine with the glory of that light which attend the third angels. Na basi tunaambiwa hivi, what can we expect in the near future? Ni nini ambao tunakusudia? Near future iko mbali. Kuna ile mfalme yu mlangoni. Unajua ya wimbo? Inaendaga hivyo. Umekasirika. Nimeimba vibaya. Sijali ni sauti ya kwetu. Asante. So ni nini ambao tunakusudia? Kwa sababu kuna ahadi. Kitabu ni cha Malachi 4:5 and what? 6 ambayo inasema, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great dreadful day of the Lord, and he shall turn the hearts of the fathers to their children. Tuko pamoja? Can you imagine? Katika kipindi hiki ambao tunaoishi, mimi napenda fungu hii kwa sababu hiyo inazungumzia familia. Tuko pamoja? Ni kipindi cha pekee. Ni kipindi cha pekee hata kwa wazazi. Mioyo ya watoto ielekee wazazi wao. Tunaambiwa hivi, and the heart of the children to their father, lest I come smite the earth with accuser. So tunaambiwa hivi, sikiza hii katika the book of Education page 60 paragraph 3, God representative must be prepared. Ati wakilishi wa Mungu lazima wafanye namna gani? Waandalike. Elijah
the man of power, had been God's instrument for the ngoja kidogo. Elijah, the man of power. Elijah, the man of what? Power. Kwa hivyo, na tunaambiwa katika kipindi hiki cha mwisho, Mungu atatuma roho ya nani? Elijah. So, the final movement watakuwa men of what? Power. Sasa tunaambiwa Elijah, the man of power, had been God's instrument for the overthrow of jinkatic evil. Can you imagine? Mungu anaandaa watendakazi ambao ambao ndio kutangaza kilio kikuu. Wataangusha mnyama na sanamu yake. Unadhani ni kitu rahisi? Unadhani kwenda kinyume na dunia na kuangusha upapa ni kitu rahisi? Si kitu rahisi. Kunataka maandalizi. Na basi tunaambiwa hivi, idolatry which supported by Ahab and the heathen Jezebel had seduced the nation had been cast down. Baal's prophets had been slain. The whole people of Israel had been deeply stirred, and many were returning to the worship of God. Kwa hivyo, kazi ya Elijah ilikuwa inafanya namna gani? Ni kurejesha Israeli, waanze kufanya namna gani? Kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Tunaambiwa hivi, as successor to Elijah was needed one who by careful. Successor alikuwa ni nani? Msisome huko, asimu hujasoma. Utajidanganya hujasoma. Mmesoma ama hujasoma? Osoro. Successor alikuwa nani wa Elijah? Wacha kusoma. Successor wa Elijah alikuwa nani? Umesoma kidogo? Ulikuwa na kama Kenya? Tuko pamoja. So, successor wa Elijah alikuwa ni nani? Elisha. Kwa hivyo, pia Elisha alikuwa apate kuandaliwa. Tunaambiwa hivi, was needed one who by careful, patient instruction could guide Israel in the safe paths. For this work, Elisha, early training under God's direction, had prepared him. Bwana asifiwe. Amen. Na that's why the kuna nukuu anaipenda sana. Tutafika tu kwa vijana. Tutatafuta siku moja. Tuko pamoja vijana, Bwana asifiwe. Kuna ndatafuta moja. Tukaangane mbele ya wazazi, tukaangane na mtaniwia radhi. The sacrifice tu someone moja na elder tu kwa ruhusa yako. Ni divert kidogo tu. Msiwe mnatuambia sijui nini, hiyo yaani tutajua. Bwana asifiwe. So tutajifunza katika hayo. So na Elijah aliweza kumuandaa Elisha. Na ndio data anasema kama kunaweza kuwa na vijana ambao wamekuwa thoroughly trained, wameweza kuandalika vizuri, hii kazi inaweza enda kwa haraka na kwa upesi, na Mwokozi wetu afanye namna gani? Aweze kurudi. Tunaambiwa hivi katika CCH page 55 paragraph 1. Every point is a test of that heart. Every point is a test of the heart. God leads his people on step by step. Ati ya kwamba Mungu anaongoza watu wake hatua baada ya nini? Ya hatua. He brings them up to different points, calculating to manifest what is in the heart. Kwa hivyo anawaongoza watu wake, anawaongoza hatua baada ya hatua. Na kusudi ya kuweza kuwaongoza ni angalau aweze kuchunguza nini ambayo iko ndani ya mioyo yao. Mungu anakupelekaga hatua baada ya hatua. Angalau aweze kukuchunguza na aweze kuvireveal ndani yako ni nini ambao kiko ndani yako. Tunaambiwa hivi, some endure at a point. Kuna wale ambao wakati ambapo Mungu anawaongoza katika maisha yao, hatua baada ya hatua, kuna mahali ambapo wanafanya namna gani? Jaribu. Najua ni kupitia katika majaribu tunazidi kushinda, ni kupitia katika majaribu madogo madogo akalao Mungu anafunua unyonge na udhaifu wetu.
tunaambiwa hivi some endure at one point but fall off at the next. At every advanced point the heart is tested and tried a little closer. If the professed people of God find their heart opposed to this straight work, it will convince them that they have a work to do to overcome. Tuko pamoja. Kama utasikia moyo wako, tuna a lot of messages of reformation, jumbe za uisho na matengenezo. Matengenezo katika afya, matengenezo katika hali ya mavazi, matengenezo katika hali ya kuchangamana. Wakati unasikia jumbe hizi, unasikia kana kwamba moyo wako unafanya namna, unajua by nature man is evil. Na hata unaona hawa watoto ambao tunakuwa na wao, usiwakemee, usiwakasirikie. Kama mzazi, wakati ambapo unamshauri, pia ndani yake ana ile resistant. Hivyo pia nasi tuna hiyo. Wakati ambapo unasikia neno linakuja na unasikia kana kwamba haliendi sawa sawa, kwa sababu kila mtu anataka neno likuje kulingana na vile yeye anataka. Kila mtu huwa anahukumu kulingana na mawazo yake vile ambavyo anataka. Hataki neno ambalo litaenda kinyume na vile ambavyo yeye anataka. So tunaambiwa wakati ambapo neno linakuja na unakuta kwamba moyo wako unapingana na lenyewe, unapaswa kujua ya kwamba kuna kazi ambayo unafaa kuruhusu Roho wa Mungu aweze kuifanya ndani yako. Tunaambiwa hivi, if they would not be spewed, umefika wapi? It should convince them that they have a work to do to overcome, if they will not be spewed out of the mouth of the Lord. Kwa hivyo kuna hatari pale. Tunaambiwa hivi, ninapoelekea dakika zangu sio nyingi naziona, tunaambiwa hivi, preparation time is receiving. Sasa hii inamaanisha, unajua unashangaa. Preparation time is receiving time. Naambiwa hivi, light must come to the people through agents. Light must come to the people through agents who God shall choose, who will give the note of warning that none may be in ignorance of the purpose of God or the devices of Satan. All should be prepared to hear the what? The signal, trumpet of the watchman, and be ready to pass the word along the walls of Zion, that the people may prepare themselves for the conflict. They must be clothed with the righteousness of Christ and be so fortified by the truth that the delusion of Satan shall not be accepted by them as genuine manifestation of the power of God. Bwana asifiwe. Msidharau. Lazima muweze kukubali jinsi ambavyo Mungu ameweza kuruhusu mwangaza, ukweli uweze kuwafikia kupitia kwa watumishi mbalimbali. Na basi kama utaweza kukubali mwangaza huu, basi Mungu ataweza kutupatia nuru ambayo itaweza kutusaidia, au utaweza kuanguka katika madanganyifu ya yule muovu. Tunaambiwa hivi katika Education 61 paragraph 1, the lesson is for all. The greatest evidence of preparation. Subtopic. None can know what may be None can know what may be God's purpose in his discipline. But all may be certain that faithfulness in little things is the evidence of fitness for greater what? Responsibility. Every act of life is a revelation of character. Kila nini? Every what? Act of life. Every act of life is a revelation of character. And he only who in small duties prove himself a workman that needeth not to be ashamed. Katika Timotheo wa pili 2:15 will be honored by God with greater trust. Alafu nazidi kuendelea. The gospel, God won a full house. Tunaambiwa hivi katika COL page 228 paragraph 3.
The gospel invitation is to be given to all the world, to every nation and kindred and tongue and the people. Revelation 14 verse 6. The last message of mercy, the last message of warning and mercy is to lighten the whole earth with his glory. It is to reach all classes of men, rich, poor, high and low. Go out into the highways and hedges, Christ said, and compel them to come in that my house may be what? May be full, may be filled. Na basi, inasema hivi, kama basi tunawajibu, tunaambiwa hivi katika still COL, page 280 paragraph 2. We can never be saved. Bwana asifiwe. Nataka tushike hii. We can never be saved in what? We can never be saved in what? Indolence and what? Inactivity. Hatuwezi okolewa kwa kukaa tu bure hivyo na hakuna kitu tunafanya. Tuna wajibu. Mungu ametupatia ujumbe. Ujumbe wa malaika watatu. Na basi, we have a commission. Na basi hatuwezi keti tu hivyo tu na tuseme tunaongojea tu wokovu. Tunaambiwa there is no such thing as truly converted. There is no such thing as a truly converted person living a helpless, useless life. Ni mimi nimesema. Unajua mnaweza sema nimesema mko useless. Mimi sijasema mko useless. Elder, have I said so? Yes, you are quoted from the word of God. Am I said so? Am I supposed to be accused? No. Sawa. Najiondoa pole pole tu. Mimi nataka msome. Ni Roho anazungumza. Anasema hakuna, there is no such thing. Hakuna jambo kama hili, a truly converted person, mtu ambaye ameongoka, ambaye anaishi maisha ambayo ni helpless, useless life. It is not possible for us to drift into heaven. Tuko pamoja? It was not what? Possible. Wewe ukokotwe tu, my sister, my brother. Ukokotwe tu, ujikute wapi? Ndio ni jambo ambalo haliwezekani. Naambiwa hivi, no what? No what? Sluggard can enter where? There. Those who refuse to cooperate with God on earth. Those who do what? Refuse to cooperate with God on earth will not cooperate with him in heaven. Are we cooperating with him? Kama ukooperate na Mungu hapa duniani, hata ukipelekwa mbinguni, inasemekanaga ukichukua muovu hapa, umpeleke mbinguni, itakuwa kana kwamba ni tocha. Kuna nukuu inasema hivyo, Elder? Yeah, tunaambiwa hivi, it will not be safe. It will not be, itakuwa nini? Salama. Elder, Bwana asifiwe. Watu wezi wakokota. Hata Mungu mwenyewe hawezi wakokota. Haitakuwa it will not be safe to take them to heaven. Tunaambiwa hivi, all heaven is looking with interest upon the church. Ati mbingu yote inaangalia. What is interest? Happy Joshua. Mzee, what is that? Kwa Kiswahili. All heaven, mbingu yote, is looking with interest, inaangalia kwa shauku kubwa, upon the church, juu ya kanisa, to see, kuona what her individual members, kuona washiriki wake kila mmoja are doing to enlighten, anafanya nini ili kuangazia those who are in darkness. Tuko pamoja? Mbingu inaangalia kwa makini nini ambao tunafanya. Na jana nikaweza kuwasomea nukuu.
Tusiwe watu ambao wanafurahia kuja kila Sabato, wanafurahia kuwa semina, wanakuwa katika makambi na hakuna kitu ambao wanafanya. Kama hiyo ndio wito wetu, na tuangazie ambao wale ambao wako njiani, wako ulimwenguni, wao katika giza, tunaambiwa basi hatumtukuzi Mungu. Kwa sababu kumtukuza Mungu, kwa mjibu wa kile ambacho tulijifundisha jana, kumtukuza Mungu ni kupokea, is by receiving and what? And receiving and what? Giving. So, kama kazi itakuwa tu ni kureceive and we are not giving, we are not glorifying God. Na basi, kama hatu glorify God, itakuwa ni hatari, itakuwa sio salama kwetu kwenda mbinguni. Kwa sababu ni kupitia katika kucooperate, kuunganika na Mungu katika kuweza kuwafikisha ujumbe kwa wanadamu. Tunaambiwa hivi, you should solemnly consider that you are dealing. Sasa nataka Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka usikize hii. Nilisoma ikanihuzunisha sana. Acha tusome hii na wewe. Inasema hivi. Katika Testimony for the Church page testimony ya pili 221 paragraph 2. Tunaambiwa hivi. You should solemnly Yeah, solemnly do what? Solemnly do what? Umeweka kwa Kiswahili? Bana. You should solemnly consider Lazima utafakari kwa kina that you are dealing with the great God. ya kwamba unahusiana na Mungu mkuu. Acha usaidiwe kidogo. Twende sasa pamoja. Nataka ushike, unajua, na samahani kwa hii nukuu na mtaniwia radhi. Nasema hivi, you should solemnly consider that Unafaa kutafakari sana you kwa are kina dealing with the great God. ya kwamba unahusiana na Mungu mkuu. And you should ever remember Na unafaa kukumbuka kila wakati that he is not a child ya kwamba Mungu si mtoto to be trifled with. unayeweza kucheza naye. Tuko pamoja? Sisi kama huwa tunafanya hivyo. Sisi tunachukua Mungu ni kama, hata sio warika yetu. Unachukua Mungu kana kama ni mtoto. Ati tunafanya namna gani? Unaweza mchezea. Tunaambiwa hivi, huwa tunamchezea aje? Tumalizie. You cannot engage in his service at will. Huwezi kuingia katika huduma yake jinsi unavyopenda And let it alone at pleasure. na uiache tu vile unapenda. Tuko pamoja kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Hivyo ndio huwa tunafanya. Tunachukua Mungu kana kwamba ni katoto kadogo. Ati unaweza kuja kanisani vile unataka. Leo nikijisikia kukuja nitakuja. Leo nikijisikia sikuji sitakuja. Niende semina ama nisiende. Niimbe ama nisiimbe. Kuna mahubiri kwa mahali. Niende ama nisiende. Tuko pamoja. Unafanya vile ambavyo unataka. Wakati ambapo unafanya hivyo, unamchezea Mungu kama unaona kana Mungu kama ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Poleni kwa kuwaambia hivyo. Mmenisamehea? Naomba msamaha kwa kusema ukweli. Unajua kuna huzuni. Unajua sasa naweza kataa kupatiwa mandizi. Wewe namna gani? Lakini ni wangapi wameamini huo ni ukweli? Si kweli, Mungu amesema. Bwana asifiwe. Amen. Wacha tuweze kurekebisha katika hili. Si ni kweli? Wacha tuweze kujitoa kabisa kwa ukamilifu wote. Wacha tusiweze kumchukua yeye ambaye ndiye muumba wetu. Yeye ambaye ameshikilia sahari hii kwa uwezo wake. Karibu kumaliza. Heavenly intelligence have been waiting to cooperate with the human agency, but we have not discerned their presence. Ati tunaambiwa, unajua tunaambiwa mbingu nzima, wenye hekima, wenye ujuzi, malaika wanasubiri kwa hamu sana tuweze kushirikiana pamoja na wao, pamoja na Roho Mtakatifu, with Godhead. Lakini samahani, huwa hatuhisi uwepo wao. Huwa uhisi uwepo wa Mungu, uhisi uwepo wa malaika watakatifu.
Can you imagine wanasubiri kwa hamu sana tuweze kushirikiana pamoja na wao kwa ajili ya kutangaza na kupeleka habari njema, lakini we are just there. Wewe asubuhi ukiamka, niombe ama nisiombe? Si niko pamoja? Kuna roho anakuambia omba, lakini unasemaga kwa nini tu? Unasema tu Mungu asante umeniamsha. Na unaenda tu, unajifariji wewe mwenyewe umeomba. Unajua, akasema hivi, ni hatari kwa Mkristo kwenda kinyume na dhamira. Huwezi danganya dhamira yako. Huwezi jidanganya. Huwezi. So, kuna nukuu nilikuwa nataka kusoma. Ndio nimalizie. Wacha nisome hii. Inasema hivi katika Historical Sketches page 288 paragraphs, samahani sikuweka. How can you? Kwa pamoja. Nimeruka karibu kama hii na hivi mtaniwia tu. How can you? Elda, wacha tusaidiane hii. Okay. How can you repeat the Lord's Prayer? Unawezaje kurudia ombi la Bwana? Si ni kweli? Ombi la Bwana nasemaje? Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa pamoja. How can you? Sikiza. How can you repeat the Lord's Prayer? Elder. Utawezaje wewe unayerudia ombi la Bwana, Thy kingdom come, ufalme wako uje, thy will be done in earth as it is in heaven. mapenzi yako yafanyike duniani jinsi yafanyikawe mbinguni. Sit at ease in your homes. Ukae utulie kitako katika nyumba yako, without helping to carry the torch of truth to others. pasipo kuchukua taa ya ukweli kwa wengine. Kama uchukui taa ya kweli kwa wengine, tafadhali kuanzia leo koma katika ombi hili. Si ndio ndiko inatuambia? Nimesema. Inasema hivyo. Tunaambiwa hivi, how can you, Elder, how can you lift up your hands? Utawezaje inua mikono yako before God mbele za Mungu and ask his blessing na uombe mibaraka yake upon yourself and your families kwako na kwa familia zenyu, when you are doing so little wakati unafanya machache to help others? kusaidia wengine. Sio mimi nasema, ni kweli. Tena hiyo imekuwa ni shida nyingine. I hope umeipokea, si ni kweli? Lazima tuweze kufanya. Wacha kile Mungu amekusudia katika maisha yetu, wacha iweze kutimia. Hatuwezi kuwa tunaomba ombi hili tunatarajia ya kwamba kuja kwa Kristo kuweze kuwa kwa haraka, lakini wewe unakaa tu kitako tu. Can you imagine, mpaka inasemekana kwamba kama uwezi au saidii kazi ya injili kufikia wale walio pale nje, hata hiyo mibaraka ambao unaomba hautaweza kuipata. Meroz. Meroz. Tuko pamoja. So tunaambiwa hivi. Na mnisaidie na saa, naona imefika 58, kwa hivyo 2 minutes to go. Yeah. According to my time here. Tuko pamoja. Mmechoka? Umechoka. Tunedi? Umechoka, je umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako. Ilia yapitayo, mwambie Yesu peke, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako. Yu rafiki amini, hakuna rafiki kama ye, mwambie Yesu peke. Maranatha. Nani nikengele ama? Naniuzia uoga? My brother.
Soba. Soba ole. Asante. So tunaambiwa hivi, the degree, sikiza. Tumefika sehemu kidogo ambao tutaweza kuendelea kesho. The degree that will finally go forth against the remnant people of God. Amri ambayo itatolewa hatimaye kinyume na masalio wa watu wa Mungu will be similar itakuwa sawa to that issued by Ahasuerus against the Jews. na ile iliyotolewa na Ahasuero dhidi ya Wayahudi. As the time appointed in the degree draw nigh, kadri muda wa amri hile unapokaribia, the people of God, the people will conspire. Watu watafanya mipango ya siri To root out the hated sect. Ili kuangamiza kabisa, kuondoa, kung'oa kabisa kundi lile linalochukiwa. So tukaulizwa, swali lilikuwa ni gani? Arwi? Tulikuwa arwi? Mnakumbuka? Si ni fundisho ya mzee? Arwi? Mnakumbuka? Unajua sema mnikuuliza ni gani useme ujui. Hebu niachane na nyinyi msiniangushe. It will be determined. Itaamriwa kwamba to strike in one night a decisive blow. Kupiga kwa mara moja, usiku mmoja, we shall utterly silence the voice of dissent and reproof. Pigo ambalo litanyamazisha kabisa sauti ya upinzani na kemeo. Lakini ashukuriwe Mungu. Amen. Kulikuwa na Esther. Bwana asifiwe. Amen. Kulikuwa na nani? Esther. Na kulikuwa na Esther. Wacha niwapatie changamoto kidogo. Kulikuwa na Ahasuero, si ni kweli? Yeah. Mke wake alikuwa anaitwaje? Mke wa Ahasuero, wacha Esther wewe. Mke wake alikuwa anaitwaje? Esther. Wachana na Esther. Mke wake alikuwa anaitwaje? Vashti, si ni kweli? Vashti aliambiwaje? Adance, ni kweli? Alidance ama hakudance? Alikataa. Alikosea? Alikataa. Ilikuwa ni makosa? Mnasema Sikuwa naambiwa adansi kwa mkutano kama huo. Simame adansi. Adance. Akasema siwezi. Akakata. Kwa nini alikataa? Eli alikataa. Kwa nini alikataa? Haujui aje na nani msomi bwana. Kwa nini alikataa? Sababu umeanza. Kwa nini alikataa? Can you imagine? Fikiria hivi. Kwa siku 7 wanaume walikuwa katika kileo kujienjoy, kujifurahisha. Those men, they were not sober. Kwa pamoja? They were not sober. Na unadhani alipokuwa anaambiwa kuja dance alikuwa kuja akiwa aje? Sasa tuachie hapo. Ilikuwa ni by the way. Kwa kingine mnaweza endelea. Bwana asifiwe. So, lakini niko hapa kwa Esther. Unaposoma kitabu cha Esther 15 mstari wa 16. Esther 4:15 mpaka 16. Kuna maneno mazuri. Na maneno haya ndio naweza kumalizia na yenyewe. Ya kuhusu Esther. Tunaambiwa hivi. Naomba nisomee kwa Kiswahili, msomaji wangu ama Elda ama Miriam. Kuna mahali ambapo inafika tunakata kauli. Hiyo ndio fungu la mwisho, msiwe na wasiwasi. Esther 4:15. Esther 4:15 na 16. Nasema namna gani? Inasema basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Ndugu yangu, kuanzia sasa na kuendelea, tumia soprano. Pana tumia bass. Hizi microphone zinataka soprano. Kama hujajifunza kutumia soprano, utaona maneno. Wachana na bass kabisa. Unaona baka unastua baka basi Acha nike. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Ngoja kidogo. Sasa hiyo sauti
hata ukiongelesha binti, ataitika. Lakini ukiguruma, umeanza kuguruma mapema. Hiyo ilikuwa by the way. Tusome sasa ndugu yangu. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Basi Esta akawatuma ili waweze kumjibu nani? Mordekai. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani. Akaweza kumtuma waende kukusanya Wayahudi wote ambao waliokuwa Shushani. Mkafunge kwa ajili yangu. Wakafunge kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku 3. Msile wala kukunywa kwa muda wa siku ngapi? 3. Kwa muda wa siku ngapi? 3. Usiku wala mchana. Usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Na sio tu peke yake, yeye pamoja na wajakazi wake walikuwa fanya namna gani? Wafunge vile vile. Kisha tutaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na nini? Na sheria. Nami nitakiangamia na kiangamie. Unajua sasa Kizungu inaleta Kiswahili inaleta shida pale. Nami nikiangamia na niangamie. Esther alikuwa ameamua, and if I perish, I perish. Kunatakikana watu ambao wataweza kusimama kama Esther. Bwana asifiwe. Amen. Kunatakikana watu ambao wataweza kusimama, ambao watakata kauli hata kama itagharimu nini uhai wetu. Hakika hautafanya namna gani? Hataweza kukana imani. Esther alikuwa tayari na akaweza kusimama. Na basi kama utaweza kusimama, kwa kweli Mungu ataweza kusimama pamoja nasi. Kwa sababu sio kwa uwezo wetu, si kwa hekima yetu, sio kwa ujuzi wetu. Haitegemei umehudhuria sabato mara ngapi. Tuko pamoja? Haitegemei umekuja makambi, semina mara ngapi. Kile ambacho kinategemea ni uhusiano wako na Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio yeye atasimama wala wewe utaweza kusimama. Yeye ndio ataweza kusimama akiwa mtetezi wako, na ataweza kupatia hekima na maarifa na ujasiri na ukakamavu wa kuweza kusimama kipindi ambacho cha taabu ambao kiko mbele yetu. Tunaingia kipindi ya macho katika historia. Kutoka kuumbwa kwa dunia hakujawahi onekana watu wa jinsi hiyo. The 144,000 watu ambao watasimama katika dunia hii bila mtetezi, without a mediator. Watu ambao watakuwa speciali. Na ndio wakati ambao Mungu anakuandaa, ananiandaa pamoja nami ili ya kwamba tuweze kusimama. Lakini ndio tuweze kuandalika, hatuwezi keti kitako, hatuwezi kaa hivyo tu, hati ya kwamba hakuna kitu ambao tunafanya. Lazima tuweze kuwalilia ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu, majirani zetu, hata wale ambao tunasoma pamoja na wao, ili ya kwamba wao pamoja nasi tuweze kuwa warithi wa nini? Wa ufalme. Na basi kama tutaweza kulala, tulale tukiwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Tulale tukiwa na matumaini. Kwa sababu kwa kweli hakuna mtu hawezi lala hapa, na kukufa si dhambi. Tuko pamoja. Lakini kile nategemea utalala ukiwa wapi. Na jambo ambalo linanitia huzuni ni ya kwamba kuna mtu ambaye atalala na hamtaonana milele hata milele. Iweze kuwa ni wazazi wako, iweze kuwa ni ndugu yako, iweze kuwa ni dada yako. Kama kwa kweli hana Kristo ndani yake, kama atalala akiwa nje ya Kristo, hataweza kupata ufufuo wa kwanza. Heri ni wale ambao walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ombi langu ni ya kwamba kama tunapenda hao, kama unapenda yule ambaye kwa kweli huwa mnashirikiana pamoja naye na sio wa imani, mfikishie habari njema. Na basi tutasimama na wimbo nambari 124. Filimba kidogo, si ni kweli? So samahani nimekula kama dakika hizo. Mungu akitujalia tutaangalia katika hii kesho. Prepare yourself. Standing what? Standing before the judgment. Purification of the mind by the what? By the word. So hiyo ndio wazo ambalo Mungu akitufikishia kesho tutaweza kutafakari. So naomba nisaidiwe na sauti.
Naamini mmebarikiwa. Kama mmebarikiwa mkono juu. So asanteni sana. Pia nami nimebarikiwa. Mungu atukuzwe. So nisaidiwe na sauti. 24 124 umechoka? Aje umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako. Unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulenga-lenga, mwambie Yesu sumbuko lako. Walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako. wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Bwana asifiwe. Mwambie nani? Mwambie Yesu. Tuombe. Uliye mtakatifu, Baba yetu ishie milele, asante kwa ajili ya wakati huu na asante kwa somo ambalo limepita machoni petu. Leo hii mara mbili umetuhimiza ya kwamba tuinuke tushirikiane nawe katika kazi yako. Baba, tusamehe kwa kuzembea kazini mwako. Tumezubaa, tumekawia katika kuingia katika kazi yako kwa nguvu na kwa kujitoa. Tutakase Baba na udhalimu huu na udhaifu huu, ili tutie nguvu mpya, kwa sababu umeahidi ya kwamba unapotufunulia siri ya dhambi zetu na udhaifu wetu, ni kwa sababu unataka kuondoa ili tuweze kuwa safi, vyombo vinavyoweza kutumika kwako. Tutakase Baba kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili tunapoendelea na makambi haya, Roho wako Mtakatifu atamalaki katika kila wazo na utuvute karibu nawe, ili tuweze kujiona katika udhaifu wetu wote, tukulilie na ututakase, utukamilishe, ili tuweze kufaa kazi yako wakati ujumbe huu unapoendelea kupasuka kwa kilio kikuu. Uwe pamoja nasi, barikia kila mtoto aliyeko hapa, kila kijana, mama na kina baba wote, ili sote kwa pamoja kama kundi
tuweze kujumuika katika kazi yako ya mwisho ya kufunga historia ya ulimwengu. Ndio ombi letu kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.